wakati unatimiza miaka 50 hivi karibuni, uliona ulitoa kauli moja kwamba wewe ni mtumiaji mbaya sana wa pesa ukiwa nazo. Ni kweli. Huwa inakuwaje? Kwa kweli haina maelezo sana. Na nimejifunza kukaa bila kuwa na pesa mfukoni. Haina maelezo sana, lakini ni kweli, sijui inakuwaje, lakini nikiwa na hela kusema kweli nashindwa kujizuia kutumia. Nashindwa kabisa kujizuia kutumia, na kama kuna mtu yuko karibu yangu pia atanufaika na matumizi. Sielewi ni kwa sababu gani, labda ni mtafute labda sijui mtu ambaye anaweza kuwa na utaalamu fulani wa kumjua binadamu na tabia zake anielezea, au ni mtafute shehe labda lakini I think hiyo unamaanisha kwamba ukiwa umeishika ama hata ikiwa benki, yani ni afadhali hata ikiwa benki. Lakini unaachaje kuifikia hela yako ambayo iko benki, unajua ni ya kwako, iko pale? Uwezi, yani ni ngumu sana. Kwa hiyo unajikuta ni kwamba the only solution nilionayo ni kwamba naainisha mahitaji ya muhimu ambayo natakiwa niyatekeleze mbele yangu, afu nikipata tu hela na nazipeka ni bora nibakiwe sina kabisa, ibakie tu akiba ya kusema hii ni akiba ikitokea dharura. Kwa hiyo na mahitaji yangu muhimu ni kuna kwenye pesa nikishapata ya mshahara, najua kabisa kuna usafiri. Kwa hiyo natumia kadi, naweka hela kwenye kadi. Kwa hiyo kwenye usafiri wangu sikosi mafuta. Najua kuna matumizi ya nyumbani, kununua groceries na nini. Kuna namna yake ambayo najua nafanya. Najua pia kuna kuweka akiba. Kwa hiyo kwenye akaunti yangu kuna kipengele nimeweka ambapo kuna hela inaingia kule, siwezi kuichukua, ile inakuwa ni akiba. Sasa hiyo nakutana nayo mwisho wa mwaka nikiwa naenda Moshi au Dini au Tanga, ndio nakutana nayo hiyo na naanza kuichambua. Unaona? Kwa vile vitu vya muhimu vyote nimevitengenezea mazingira ya kwamba vinajilipa vyenyewe haraka haraka. Vinajilipa moja kwa moja ya automatic. Umeona? Alafu ila huwezi inayobakia pale akiba ndio unakuwa unanyemelea unanyofua na kadi yako mara kwa mara. Kwa hiyo na matumizi yako hayo sio kwamba unayatumia kwenye jambo moja specific, kwamba ni kwenye kula sana, kwenye kunywa sana. Labda niseme neno zuri ni kwenye kustarehe. Pesa zako nyingi unatumia kwa kustarehe, kwa sababu napenda kuishi vizuri, na kuishi vizuri jistareheshe, jifurahishe. Umeona? Kwa hiyo napenda kujifurahisha. Kwa kwenye sehemu yangu ya kujifurahisha moja hapo ni kustarehe kwa namna zilizo sahihi na kwa ustaarabu.